Ire mane kenagia mai do mona nakaro huo no kagenagia reke gonyitu ogeni thini wa thabari ya mugambo wa murimi jeta kimiti wa gitau umuthi ndi county ya kundu gwitagwo Naikuru handu hetagwo Molo. Yes, guku nikuo kwa mundu witagwo Rude Otune Nyamwethi Nyamwathi guku nikuo umite na muthenya umuthi ni muthenya mwanya muno ni muthenya wa bata tondu guku nyitetwo ogeni ni arimi anyitite mithini wa urimi ataramu ona ningi andu aria makoragwo mateithiririe muno thini wa urimi mwena wa Molo riria wikuigua kanola hihi wiciragia atia na andu aingi manakorwo makienda kumenya umuthi kiuria kiu ni gukorwo gikiihurio na ningi nitukwenda kumenya fataraitha ni iriku tukuhuthira hihi ningi niki naki tukundikana kana ni ndawa iriku cihuragwo nigetha kanola gakorwo gagika wega kana kanola gakuragio ni arimi anene tu kanola no gakurio ni murimi munini na hihi riria urenda gukuria kanola ri ugakuria na njira iriku na hihi kanola gaka ri karikia gukorwo gikurio ri gatwaragwo ku nigetha gagituike maguta. Yes, hau ni hode tweri haa ni tugukorwo tugitaririo ni ataramu na ningi tuhote kumenya atiriri ihihi mushara kana fesho kana mbeca nio twitaga kirimo biashara no uhote kurima kanora na uthondeke mbeca ona andu aria mekirete kuiga njukiri tagathogo wa kuria girigiri ni megohota kumenya atiriri no uhote kuhanda kanola no uhote kuguciriria njuki na cikorwo cigiuka gwaku tutietindaga cai na karara reke tuingira guku tumenye kanola gakari gakuragio na bataraitha iriku na nigetha gakorwo gagiika wega ariwe nigetha urira waina ire mana cio nä ikenagia maitho må no na karå huho ta gaka kena heho kårå yakuo nä ndathiä kuo jambo chamu chege mge hapo sasa imeishi hapo asante sana wana niita Kimiti Kitao Kimiti yes I'm Patrick Kikwe good na Richard Cheriot muko soso kabisa ni kabisa kwanza sasa hii tunafurahia nani Kipchoge? Juzi Kipchoge amekuwa ametufanyia kazi mzuri bwana. No human is limited. No human is limited. And no crop is limited. I know. Asante sana. Richard najua tutazidi kuongea. Wacha kwanza tujuane hapa mawili matatu. Wakulima wengi wakisikia Patrick wanataka kujua Patrick alianza na kanola ama alianza vipi kwa sababu najua umekuwa ndani ya ukulima. Kusema kweli, kanola hatuko tunaielewa mbeleni. Yes. Lakini kwa sababu ya shida ile tumepata kwa mimea na shamba kuwa imenakonda. Yes. Tukafundishwa tukaambiwa tupande kanola irudishe ile rutuba. Yeah. Kwa udongo. Yes. Na ijaribu tena ku manage makwekwe. Ah, good. Kwa hivyo unaona tukiweza kupanda hiyo kanola itakuja tukirudisha mimea mingine ile cost of production itarudi chini. Yes. Tuweze kuona kama tuweza pata faida. Ni kweli kabisa. Yeah. Wakulima wengi wenye wanza ukulima wanaweza penda kujua pia safari imekuwa namna gani. Vile mlianza ilikuwa ni shamba ambalo halikuwa limelimwa ama ilikuwa shamba ambalo ulikuwa mmepanda ngano ama mahindi. Sana sana ukiangalia huku mahindi ndio mingi. So usijua mama mlikuwa mmeanza na nini? Tulikuwa tumepanda mwaka jana. Tulikuwa tumepanda mahindi. Mahindi. Na ikawa mavuno yetu haikuwa sawa kwa sababu tulikuwa na hii makwekwe ya ryegrass. Yes. Iko shallow. Tulitumia damba ya pesa mingi kujaribu kucontrol hiyo lakini ikawa hata yield ili affect. Ni kweli. Ndio tukafundishwa tukaambia tukiweka kanola kisha tukuja turudishe kama mahindi ama ngano itakuwa nafuu. Wakati tunasema kwamba tunataka kutayarisha shamba letu ile tuweze kupanda kanola, tutatayarisha shamba letu na njia gani? Shamba tulilima na jembe, tukarudi tukapiga haro na kupanda. Ni kweli. Unaweza panda na mkono lakini inategemea pia availability ya machinery. Kama sisi tulibahatika tukapata tinga ikatupandia. Kuna ile nasari ambayo iko pale. Ni kumaanisha kwamba unatumia zile mimea ambayo umeweza kuweka kwa nasari alafu unakuja unapanda ama utapanda mbegu? Sisi tunapanda direct. Kwa vile unaweza panda njugu ama mahindi atupeleke kwa nasari. Ile uliona pale chini? Yes. Ni demo ya hii wenye wanashughulika na hii kanola walikuja kufanya demo kuangalia ni variety gani
is best suited for this area. Ni kweli. And also kujua different varieties because hapo awali tulikuwa na variety moja. Na kwa uzuri sasa varieties zingine zimeanza kuja tujue tuweze kuchagua ni gani ndio mzuri kwa area gani. Na wakati tumefika wakati wa kupanda tutumia fertilizer wakati tunapanda? Ndio lazima utumie fertilizer wakati unapanda. Mimi nilipanda nikitumia fertilizer aina tatu. Tulitumia DAP. Tukaenda tukatumia Agromaster na polysulfate. Ukiona ile crops wamepanda ya demo ile ya research ile wanafanya hao walitumia DAP peke yake. Kakuta mimea hao haijakuja vile hii ilikuja. Kwa kweli mimea zikakuja ikamea lakini zikakuwa very uneven. Ikawa hazijamea ile kiwango ya kufunika makwekwe zingine. Tukapata makwekwe kama shallock, ryegrass inatokea. Kwa sababu iko na spacing kubwa juu haikumea yote. Halafu unakuta kwa muda hiyo mimea kanola inakuja inakaa ni kama inakuwa dhaifu haina nguvu ya kumea. Na hii Agromaster kwa sababu ya ile vilimetengenezwa kuwa na slow release unakuta hata paka saa hii hiyo mimea utakiangalia bado iko na chakula. Na hiyo chakula ndio hiyo mbegu. Na wakati tumesema kwamba Patrick tumetumia fertilizer haitasaidia kwekwe kuweza kumea haraka iweze kushinda kanola? Hapana. Kwa sababu unaona mimea hii tulipanda ikiwa na fertilizer na ikapata maji ya kutosha. Ikaruka haraka kuchini. Ikaweza kufunika mchanga. Kwa hivyo hata hii makwekwe ikijaribu kumea imefinyiliwa chini. Ile mimea umepanda na hii fertilizer hii ya Agromaster na sulfate na DAP inaruka haraka. Kabla kwekwe kujua ninataka kukuja imefunikwa. Itachukua muda upi ili iweze kusema kwamba kanola imeweza kukua? Na haswa wakati inaanza ishachipuka kutoka pale chini. Kunazo wadudu ambao huweza kusumbua kanola ama diseases ambazo huweza kuisumbua? Ukipanda inachukua kama siku 10. Ile pest inasumbua ni wadudu. Hiyo ndio the biggest pest. Kabla tukishapanda iko dawa tulipewa ya kupiga pre-emergence. Hiyo ikawa imefinyilia makwekwe yote chini kama ni nyazi kama ni broadleaf. Ikaacha kanola peke yake kumea. Wakati tunapanda bwana Patrick, utapata ya kwamba kuna zile mbegu ambazo zimerudikiana mahali pamoja. Ukipanda na planter iko na even spread. Yote iko spread vizuri na inamea viluna kulingana ile seed rate yako. Kwa wale wakulima ambao wanatumia, tuseme ya kwamba mtu yuko na ekari moja, mbili, tatu, anaweza kutumia na maybe hana ile mashine. Anaweza tumia mkono kuweza kupanda kanola yake. Ndio. Hata sisi mwanzo tulikuwa tunapanda na mkono, tuna broadcast. Yeah. Ile ya kurusha tu. Good. Na hebu tuambie wakati zimeendelea kukua, itachukua muda upi ya kwamba tuseme ya kwamba imeanza kunyauka na imeanza kutoa maua? Hii ni kama miezi tatu, miezi mbili. Itakuwa imekuja juu, imeanza sasa kufanya stem elongation, imeanza kuweka branching na pods. Baada ya kuwa imeanza kutoa kunyauka na imeanza kutoa ile maua na pia imeweza kutoa zile branches, kuna kazi ingine ambao uweza kufanyiwa? Canola in most cases, tunakuta most of the operation tunafanya kabla haijafika elongation. Because hatutaki kuivunja tena tukiingia ndani. Hebu tuangalie kwa ekari moja, tunataka kuchanganya fertilizer na mbegu. Tutachanganya namna gani? DAP kwa eka, tunaweka kilo 50, Agromaster tunaweka kilo 100 na polysulfate kilo 50 na mbegu ya kilo 1 na 1.2 kilos ya mbegu. Tunachanganya yote pamoja ndio tunaweka kwa ile mashine ya kupanda. Cost of production itakuwa kama kiasi gani kwa ekari moja? Hapo kwa inputs it will come to about close to 26,000 shillings per acre. Hebu tueleze nayo output per acre, tunatarajia kuharvest kiasi gani? Tunatarajia pengine tani moja na nusu kwa eka. Ikifika ni wakati wa kuvuna, tutavuna namna gani? Sisi tutaharvest na combine harvester. Na pia unaweza harvest na mkono kama shamba yako si haitaji mashine. Wewe ukiwa mkulima, soko iko namna gani upande wa Molo na haswa Kenya? Uzuri ya canola, hatuna maneno ya broker. Sisi tunachukua contract na Adventure Group, tunapandia hiyo mimea, wanatupatia field support with Amiran.
wanatuguide all the way paka tukivuna tunawapelekea. Leo nimeona kuna masomo na watu wameweza kujitokeza ili kuweza kusoma. Haswa hoja za hizi masomo ni nini? Ya kwanza ni kuelewa kile kanola inakufanyia. Kwa root maneno ya root ya shamba yako. Tumefundishwa inasaidia kuvunja ile hard pan. Ya pili weeds management and the most important one is the crop rotation. Really? So unakuta ile mchanga yako inarudi kwa upya. Yeah, ni kama kununua shamba mpya. Mafuta ni kitu ya maana. Yeah. Ushaitumia mafuta ya canola? Kabisa. Linganisha hii mafuta ya canola na hii mafuta nyingine. No comparison. Ya kuirati mau ni moto hota gutari dio muthenya o muthi. Na ni maundu mafata muno mari atwarikia gukorwo tukirwo uhoro wigi ukuria wa canola. Na ningi watweka atiriri onawe na ika igire ika ithaturi tamenya no ukurie canola. Wira uri urarutirwo ti wira murito ati thini wa ika imwe ni maraigirira 1.2 niyo ya mbegu iria mahandite. Na oka thini wa uhoro wigi kugetha ugakirwa atiriri ni mekuruta na kindu gitagwo 1.5 niyo turauga niyo tani imwe na nuthu. Niokota kugetha thini wa ika imwe e thini wa ika inyanya ri tahura mathabu mau ndukona tugite pesa twega we hau ni tukwamba guikiria tekaga tu mathabu tu ugine thangicoka ri ukorwo makite turenda makaha.